Sasa mganga. Ni ndaba. Ya na shida moja ni ndaba. Ni muonekano nao. Sawa. Ni ndaba kweli. Ila kila nikimtongoza demo na nikataa mganga. Sawa. Au unanionaje mganga? Ah, nimekubali. Mimi ninachohitaji dawa nitakao kupatia. Sio wanawake tu wa Tanzania. Nataka wanawake wa falme za Kiarabu kufuate wewe. Sema indaba. Indaba. Kwanza unaitwa nani? Mimi naitwa Jordan. Ninachotaka watoto wa falme za Kiarabu wanasema, Jordan, tuoe, wakuweke DP, wabadilishe maisha yako sababu yako. Ila masharti utaweza mjukuu? Ni kwa masharti yani yoyote yale mganga. Ninachohitaji, leta sharti safi. Masharti ninayo sasa. Sio la kwako. What are you saying bwana? Nahitaji la jaki wa meli ya Titanic kabla haijazama. Ili nilete baada hapo. Mbona utawamaliza? Utawakomba mjukuu. Sema indaba. Sema indaba. Indaba. Kwa shati la jaki wa Titanic tunalitaka. God have mercy upon us. Mganga, mimi na wakati tutachikiana hivi. Hoda. Wako mcheki hayupo. Unafanya kazi gani kwanza? Na mimi nipo tu maskani. Yaani sina kazi yani. Yaani unaishi wapi? Magetoni tu kwa wapi. Sina ishu yani. Kwanza kufuata yeye. Unataka watoto wa Kiarabu waje magetoni? Wewe mpumbavu. Waje. Watoto wa Kiarabu. Bona unakuja unavuja kwenye hiyo getoni linaloruka. Njoo. Sibana kwa mimi sasa.